Okay, you know, mi kumekuwa na rumors za ball from, I think, from probably last year. I don't know, sometimes nakanga najiuliza, hey, kwa nini ball imei? Yaba ni nini? Nashanga, hey, mimba, kwa nini andovu nini? But anyway, we out there. Inakuwaje watu wangu wa nguvu, kama kawaida inda ndomboso show na hide ngose website ya batu na make sure ya kwamba kila trading stories na stories zote ambazo zinachipuka hapa nchini Kenya na pia outside Kenya zinakupata kwa wakati unaofaa. Na kama umefanikiwa kuingia kwenye mtandao ya kijamii utaweza kurealize ya kwamba kuna picha fulani ambazo zimekuwa zikitrade ama zimekuwa zikispreadiwa kwenye mitandao ya kijamii na watu tofauti tofauti. Lakini sasa ukitaka kupata uondo wote ingia pale kwenye social media ado za Mungai Eve. Utaweza kurealize ya kwamba kuna picha ambazo anapost na zile picha ukiziangalia tu vizuri utaweza kurealize kuna some changes kwa mwili wake. Na kuna watu ambao wanasema ya kwamba Mungai Eve, tumekuwa tukingoja sana kusikia good news about a pregnancy. Manaki tunakumbuka ya kwamba, sasa hivi ama huu mwaka wa 2022, ndio mwaka ambao celebrities wote wameweza kuconfirm ya kwamba, sasa hivi wengine ni wazazi ama wengine wanatarajia kuitwa wazazi. Tukianza na huyu madam anaitwa Felicity Shiro ambaye ni mchumba wake The Pluto. Huyo ni mtu ambaye ni mmoja kati ya wale friends wa huyu madam ambaye ni Mungai Eve ambaye sasa hivi anatarajia kuitwa mama. Pia ukiingia pale pia utaweza kurealize ya kwamba Diana Bahati ama mke wa Bahati sasa hivi pia yeye anangoja kuitwa mama ama anatarajia mtoto wa tatu pamoja na huyu jamaa wetu ambaye ni Bahati. Pia ukiingia pale utaweza kurealize ya kwamba wasanii wengi sana sasa hivi ni watu ambao sasa hivi kama hawajaweza kujifungua wengine wanatarajia na ama kwa barabara wanangojea kuitwa wazazi. Na hivyo basi hapa kwa Mungai Eve kuna vitu ambavyo vimeanza kuwa vinatokea kila wakati, unajua ama rumors kila wakati zinakuwa karibu na ukweli. Na hivyo basi kuna tetezi ya kwamba pia Mungai Eve sasa hivi ako na mtoto ama wanatarajia mtoto wa kwanza na huyu jamaa ambaye ni Trevor. Na hivyo basi unajua hao watu wanaweza kuwa wameweka zile vitu secret na after sometimes wakaweza kuileta kama surprise kwa mashabiki wake. Na hivyo basi acha tusubiri tujue kama ni ukweli Mungai Eve anatarajia kuitwa mama ama ni nini ndicho anangoja. Manake pia tunamkumbuka kuna interview fulani aliweza kufanyia na akasema ya kwamba wakati atakuwa ready kupata mtoto atakuja pale kwa mitandao na aweze kutangaza official. Unaelewa, huyu Mungai Eve ni mtu ambaye ako ndani sana kwa mitandao. Na hivyo basi hakuna kitu ambacho anaweza fanya tukatae kujua ama tukatae kujua hapa kwenye social media. Na hivyo basi acha tusubiri tusikie kile ambacho kitatokea kuhusiana na hiyo bole ambayo tunasikia Mungai Eve sasa hivi ako nayo ama ni tetezi tu. Lakini kawaida tetezi zote zinakuwa karibu na ukweli, manake tulisikia rumors kuhusiana na huyu mwanadada ambaye ni Felicity Shiro kwa miezi mitatu hivi ama miezi minne, na baadaye ama kisha baadaye tukaweza kupata ukweli wote, na sasa hivi madam huyo wetu anatarajia mtoto wao wa kwanza na The Pluto. Hivyo basi mpaka wakati mwingine, kama hujaweza kusubscribe kwenye channel yetu, make sure that umeweza kuhit hiyo subscription button ndio uweze kuwa unapata stories zote ambazo tunawaletea kila wakati na kwa wakati unaofaa. Hivyo basi mpaka wakati mwingine, kwa heri na wakati mwema.